Tore iniri ya kairogo mwena wakio mwegeshigo inikia ubuge kia muigi ya gatagate. Ni kuoto rakora aikari yari ya mare na maruru na wagagu muigi. Dhudho wa moro dhigotua kumaruri ya iniru wa nyamuru wa kora kiumi ya kimweke hetoku. Aikari ya muigi iteni moete ikinyari ya kuhitana na moro dhiyo. Dhudho wa godhare kila mahiu mao kuri ya ngobe igire ire keti ya gutaburu one nyamweyo. Eri amara uga ira umira madhaine maotuko, na re umari na haho ya gudhari kiruoni moro dhio yori ya matoe hederi ogiumira. Taraka tumutoe kwa tika area yetu azipule ngombe, njua anakuja usiku, alikuja usiku wakuna mtu anajua kama anakuja usiku. Anakuja kama tumela, kama tumelala. Sasa akikuja kama tumelala, atuweze jua kama wakati anafika, atuweze jua. Utaamuka azubui ukute mahali umefunga ngombe wako tayari acha puliwa. Sasa mpaka tungangane ndio tujue tumemtoa area yetu akienda kwa area nyingine wale watakutwa huko mbato nao angangane nao ndio waweze kumtoa. Riu aikaria yani makaire ruhonge rwa kuramatanya muguku fururini mateithiririe hari kuhitana na nyamweno ya githaketa na girangero ingi. Tunangangana kuambia serikali kama wanaweza mnyama akitoka huko afanye kila juu ndio azitoke huko akunye mpaka pande yetu. Juu mnyama ametoka Kora amepitia Waita. Amepitia sijui inaitwa mahali gani mpaka amekuja Kethani mpaka sasa hivi ako Kairungu na bado hajachungulika arudi huko. MCA wa Kiomo Kethani James Musio Kadana tigo na dhudha kuria ugete nyamwino ni ugwati munene kurio na makeria ciana cia thukuru kuona iroka garuoro rugetema na ugwa koria thirikari igerere. Nataka kuomba serikali kuu kupitia katika indara ya wanyama waweze kuchukua hatua ili mnyama akiingia kama vile alifanya kuingia huko njana waweze kuchukua hatua ya haraka wafukuze huyo mnyama wamuondoe katikati ya wananchi. Saa hizi hatuwezi tukasema watoto wetu waweze kwenda shule. Saa hizi akina mama hawawezi kwenda kushota manji. Saa hizi wazee hawawezi kukawia hata kwamba mtu at least akamate kamoja aweze. Ona kohana ugoshifu wa itora rere Daniel Chumbo ni atariri ya tethirikari nereketi ya goto mama afidharu hongeru wa kuramata anyamu na uguo oria aikarima rutithani yewira na maafidha ashio. Na ninataka niwahakikishie kwamba serikali yetu iko macho na tutaendelea na kuwasaidia, tutaendelea na kufanya kazi pamoja na nyinyi na hatutakoma, hatutalala. Tuliongea na nyinyi na hao maofisas na tukakumbaliana kwamba hakuna mahali tutaenda, tutatembea hapa mpaka tuhakikishe hata usiku huyo simba hawezi toka kwa hiyo kishaka ambaye ameingia akaenda kwa wanyama wenu. Gerifotera, Kameme TV, jitagwa Murige Wagure.